Rahim, leo siku ya Jumatatu tarehe 15 15 mwezi Juni, sawa sawa na mwezi 22 nafikiri, Shawali, sawa. Nasoma ilmu la hadith. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijini biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni bi nuril fahm watuli ma ashkala ata ufuhimu inna katala wala nalamu anta la'alamu lhuyubi. Sawa. Babu karaha tisabbi lhuma. Huu ni mlango wa makuruhu kuitukana homa. Mtu wa umwa aona anachokiweza ni kutukana kile kinachomsumbua. Mwanaelewa lakini eh? Babu karahati, huu ni mlango wa makuruhu, ansabbil huma, kuacha kuitukana homa. Sawa, homa imeumbwa na wewe umeumbwa. Sawa. Anjabiri radhiallahu anhu ana rasul sallam dakhala ala ummi Saib, kwamba mtume aliingia kwa ummi Saibi au ummi Musayyabi au ummi Musayyabi eh? Fakala, malaki ya ummi Saibi, una nini e ummi Saibi au ya umma Musayibi au mama Musayibi, tuzafi zafina, mbona unatingishika, una nini? Malaki ya ummi Saibi au ummi Musayibi, tuzafi zafina, una nini, mbona unatingishika? Sawa. Kala kimama kajibu, alhumma la barakallahu fika fiha. Sawa. Akasema homa, homa. Yule mama anasibibu homa, homa, alhuma. Yule bwana akamwambia la, hapana. Mtume akamwambia la, hapana. Barakallahu fiha, Mungu akubariki katika hiyo homa. Usilalamike homa, homa, yamani homa, sio vizuri eh. Kala la tasubbu alhuma, msitukane homa. Fa innaha, hakika homa, tudhihibu hatwaa ya bini adamu, inaondosha makosa ya mwanadamu. Kama adhibu lkiru, kama kinavuondosha kivuguta, kivuguta kile kinacho safishia vyuma vile. Khabathul hadidi, kama kinavuondosha kivuguta kuondosha taka za chuma. Kama yudhibu lkiru, kama kinavuondosha kivuguta, khabathal hadidi, taka za chuma. Maana tuzafizafina, ay tataharakina, unatingishika haraka tansaria, kutingishika kwa haraka haraka. Kwa maana hutatenu, maana yake anatingishika, tumeelewa, anatingishika mabega hivi ni sawa. Wa huwa bidhamitai wa bizail mukarrar wal fa'il mukarrar wa ruwiya aidha birra'il mukarrar wa ruwiya aidha birra'il mukarrar wal kafain muzaqizaqina, pia ipo hiyo eh. Babu nahyu, ni mlango wa makatazo, ansabirihi, kutukana upepo. Unaona upepo pia autukana mwenyewe, kila kitu kinachomkere matusi tu anokuja hapo, ndio ule mwangu wa sasa. Wabayanu, na kuweka wazi malamba, yuqalu, husemwa, inda hububiha, wakati upepo ukivuma. Kuna mambo katika Kiislamu watakiwa useme hayo maneno, katika useme hayo sio utukane eh. Ee, ana bil mundhiri, mpokea hadithi wa bil mundhiri, Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu kala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tasubur rih, msitukane upepo. Umeelewa? Fa idha ra'aytum, pindi mkiona upepo, fa idha ra'aytum, pindi mkiona ma, jambo ambalo takrahuna, mnalichukia. Fa idha ra'aytum, pindi mkiona ma, jambo ambalo takrahuna, mnalichukia. Faqulu, semeni allahumma inna nas'aluka min ghairi hadhihi rihi. Hiyo ndio dua ya kuomba jipepo la mvua la pia, sio kutukana. Leo hakuna raha, sio ni a sema allahumma inna nas'aluka, hakika sisi tunakuomba wewe, min ghairi hadhihi rihi, ghairi ya upepo huo, wa ghairi ma fiha, na ghairi iliyopo ndani ya upepo huo, wa ghairi ma umiratibi, na ghairi ya ambavyo umiratibi, umeamrishwa upepo kwa vitu hivyo. Wa na'udhu bika, tunataka ifadha kwako, min shari hadhihi rihi, na shari ya upepo huo, wa shari ma fiha, na shari ya aliyomo ndani ya upepo huo eh? Wa shari ma umiratibi, na shari ya kila ambacho kimeamrishwa pamoja na upepo huo. Useme dua hiyo wakati ukiona upepo unavuma, sio kutukana. Sawa.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمع سلم يقول الريح من روح الله upepo huu min rauhillah melo inatokana na rehema Mwenyezi Mungu arihu upepo min ruhillah ni rehema mwenye unatokana na rehema ya Mwenyezi Mungu tati birahma wa tati bil adhab sengine unakuja kwa rehema na sengine unakuja kwa adhabu pia upepo fa idhara aitumuha pindi mkiona upepo fala tasubuha msiutukane wasalullaha khairaha muombeni Mwenyezi Mungu khairi ya upepo huu wastaidhu billah na mumtaki ifadha Mwenyezi Mungu mishariha na shari ya upepo huu wastaidhu billah mtaki ifadha kwa Mwenyezi Mungu mishariha na shari ya upepo huo sawa mirauhi la au bifatihi ya rahmatihi biibadihi rehema yake kwa waja wake wa ana Aisha radhiallahu anha kalat kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha asfati rih alikuwa mtume ukivuma upepo alikuwa mtume ukivuma upepo qal anashema allahumma inni as'aluka khairaha hakika mimi nakuomba wewe khairi yake wa ghaira ma fiha na khairi ya vilivyomo ndani ya upepo wa ghaira ma na khairi ya ambavyo ursilati umetumwa upepo pamoja na vitu hivyo wa a'udhubika min shariha na nataka ifadha na shari ya upepo huu wa shari ma fiha na shari ya vilivyomo ndani ya upepo huu wa shari ma na shari ya ambao ursila umetumwa upepo huu bihi pamoja na vitu hivyo babu karahati sabidiki huu ni mlango wa makuruhu kumtukana jogoo iko ile koko iko mshenzi huyo yule jogoo anatasbihi babangu simuone jogoo ajipiga kelele tu anamsabihi mola wake yule sawa an zaidi min khalid aljuhani radhiallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tasubu dika msimtukane jogoo fa inahu akika jogoo ni mnyama ambaye Mungu amempa daraja yuqidhu li salati anawaamsha watu kwa ajili ya swala yuqidhu anawaamsha watu li salati kwa ajili ya swala jebu angalia jambo kubwa analofanya afu yeye mtukana mzee jogoo sawa twende babu nahyu ni mlango wa kukatazwa ankauli linsani na maneno ya mwanadamu aache kusema mwanadamu muturi na binau ikadha tumenyeshelezwa na mvua kwa muongo fulani muongo ni zile period zile kaskazi kusini sijui vuli mcholi mvua zile eh? ile ratiba za mvua za Kiswahili tunazoita wenyewe eh? Ile sio inaonyesha anaonyesha mvua ni Mungu sio yule anzaidi min Khalid Juhani radhiallahu anhu swalla bina rasulullah altusalisha sisi mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam swalata subuhi swala ya asubuhi bil hudaibia wakiwa hudaibia pale sawa fi ithiri sama nyuma kidogo ya mvua fi ithiri sama katika nyuma kidogo ya baada ya kunyesha mvua kana timina laila mvua ambayo ilinyesha usiku fi ithiri sama nyuma kidogo ya mvua kana timvua iliyokuepo mina laili usiku falama nsarafa mtume alipomaliza kuswalisha akbala na nas aliwaelekea watu mtume fakala hal tadruna madha kala rabbukum hivi mnajua nini amesema bwana wenu qalu wasema allah wa rasuluhu alam mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanajua zaidi qala asbaha min ibadi kumepamba ukiwa pana miongoni mwa mja wangu ni muuminu mbi ni mwenye kuniamini wa kafiru mbi na kuna mwingine ni mwenye kunikufuru fama man kala mutunna bifadhilillah ama mwenye kusema tumenyeshelezwa na mvua kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu wa rahmati na rehema ya Mungu fadhalika mu'minu mbe huyo ni muumini mwenye kuniamini mimi Mungu kafiru bil kawakibi ni mwenye kuzipinga nyota sawa wama man kala na mwenye kusema muturina binau ikadha tumenyeshelezwa kwa muongo fulani kwa kipindi fulani ni masika haya umeelewa fadhalika kafirun bi huyo ni mwenye kunipinga mimi ni mu'minun bil kawakibi anaamini nyota Mungu atunsuru asbaha min ibadi kumepambaukiwa miongoni mwa waja wangu kuna mu'minun bi wa kafirun bi kuna mwenye kuniamini na mwenye kunikufuru sawa fa ama man qala a mwenye kusema mutirina bi fadhlillah tumenyeshelezwa mvua kwa fadhili za Mwenyezi Mungu wa rahmati na rehema yake fadhalika mu'minun bi
huo ni mwenye kuniamini, sawa, alafu ni kafirun bil kawakib, ni mwenye kuzipinga nyota. Wa ama mankala, na mwenye kusema muturina binau ikadha, tumeshelezo kwa muongo fulani, fadhalika kafirun bi, huyo ni mwenye kunipinga mimi, mwenye kunikufuru, mu'minun bil kawakib, ni mwenye kuziamini nyota. Sawa, babu taharimi, ni mlango kuharamishwa. Sawa, kaulihi li muslim, kauli yake mtu kumwambia Muislamu ya kafiru, Muislamu zako kumuita kafiri sio vizuri. Sawa, ani bin Umar radhiallahu anhu salam, idha kala rajul li akhihi ya kafiru, atakaposema mtu kumwambia ndugu yake e kafiri, wakadibaa biha fakadibaa biha ahaduhuma, amerudi pamoja na huo kafiri mmoja wao. Nini maana yake? Idha kala rajul, atakaposema mtu li akhihi, kumwambia ndugu yake ya kafiru, amuita ndugu yake ya kafiri, Muislamu lakini amuita ya kafiri, sawa, fakadibaa biha, amerudi na huo ukafiri ahaduma mmoja wao. Kivipi? Fa inkana kama akala, ikiwa yule mtu ni kafiri kama alivyosema, kwa yule aloambiwa atarudi na ukafiri vile vile. Wa ila kama si kafiri, wamsingizia tu, wamdhereu tu, raja ata alaihi, ukafiri utamrudia huyo anemsingizia mwenziwe, ndo maana yake eh? Wa nabitha radhiallahu anhu anahu samia rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, man daa rajulan bil kufri, yoyote atakaye muita mtu bil kufri kwa jina la ukafiri, au kala aduullah ya aduullah ya adu ya Mungu, walaisa kadhalika, na mwenzake hayuko hivyo, ila hara alaihi, isipokuwa utamrudia yeye huo ukafiri au iyo aibu, yeye mzinifu, yeye mnafiki, yeye mbea, kama hayuko hivyo huo umbea unafiki utakurudia wewe. Mungu atusame, Mungu atuhifadhi jamii ya Kiislamu popote ilipo duniani eh? Tuende babu nahi, uni mlango wa makatazo, anil fuhushi, mambo mabaya, maneno mabaya, wa bidhaa ilisani, na ulimi wenye kuudhi, badha innisai, ulimi wenye kuudhi. Ani bin Mas'ud radhiallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa almu'minu bitwaani wala lahani wala alfahish wala albadhi, hakuwa ni mu'min bitwaani, yule mwenye kupenda kutia ila sana mambo ya watu, wala lahani, wala mwenye kupenda kulaani mno wenzake, wala alfahish, wala mwenye kupenda kusema mno maneno mabaya eh, wala albadhi, wala mwenye tabia mbaya. Sawa, laisal mu'min, hakuwa ni mu'min bitwaani, yule mwenye kupenda kulaani kutia ila mno mambo ya watu, wala laani, wala anayependa kulaani mno wenzake, wala alfahish, wala mwenye maneno mabaya, wala albadhi, wala mwenye tabia mbaya. Rawahu Tirmidhi. Wa Anas radhiallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma kana lifushi, haukuwa ubaya, fi shay'in, katika kitu chochote, ila shanahu, melo mzuri, ila utakichana au utakivunja au utakikata. Ma kana lifushi, haukuwa ubaya, fi shay'in, katika kitu chochote, ila shanahu, isipokuwa utakichana au utakivunja. Wa ma kana alhaya fi shay'in, na haikuwa haya katika kitu chochote, ila zanahu, isipokuwa haya itapamba. Kwa takiwa Waislamu tuwe wingi wa haya, wingi wa aibu. Sio kila saa jiropokiwa sema tu eh, paka itajie haja kusema. Sawa, tuache tu.